Mimi ni Yahya Zubair Ali na ni mkazi wa Malindi. Nimezaliwa Malindi 1953. Nikawa bibi na ndiye niliyezaa naye watoto wanne. Total ya wajukuu niko nao saba. Ilikuwa kila time ya games wao waenda wakivuta bangi. Mimi ilikuwa sina shughuli hizo. Sasa kwa kuwa ilikuwa ni marafiki zangu, ikawa ni lazima. Manake nataka kuona ule urafiki lilikuwa ni lazima na mimi pia nivute ili tuwe level moja na wale marafiki zangu darasani. Ilikuja na ulaji wa miraa. Sasa nikakuta hiyo bangi, nikaambiwa bangi yani ukila miraa, ukivuta bangi unapandisha zaidi. Asa ile mara ya kwanza kabisa kuichoma ile pofu ya kwanza, niliona ulimwengu huu umebadilika. Niliona kisunzi, niliona milima na mabonde. Ikawa siku ya darasani mimi nacheka tu kama chizi. 1979 nikapata demu mwingine, ndio sababu mpaka nikapata nafasi ya kuingia Holland Amsterdam. Nikaja nika graduate kwa miraa na pombe. Nikaendelea, nikaja nika graduate kwa heroin. Nilipofika Amsterdam ndio nilijuana na watu wao wana sisi zaidi kuliko mimi. Sasa nikataka kujua yani ni kitu gani wao wanakuwa na steam zaidi kushinda mimi. Nilitumia kwa kuchanganya bangi na sigara na heroin. Shavuta crack, shavuta nchatumia hii cocaine kwa kusniff. Manake ilikuwa hakuna njia nyingine, ilikuwa sipati kumix na joy, kufanya joint. Nilikuwa nikipiga sniff, saa nyingine nikiweka kwa ulimi. Brown sugar ilipopotea, ikaingia white crist. White crist ikawa hatuwezi tena kuchanganya, maana ilikuwa haichanganyiki. Ikawa hatuwezi tena kuvuta, maana ilikuwa wakati huo haina hatuna ujuzi wa kuvuta ile white crist. Asa akaja mwenzetu kutoka Mombasa, akasema white crist raha yake ni kujidunga sindano. Brown nilikuwa nikinunua na jiti mbili 200. Lakini 200 hiyo itanisaidia the whole day. Sina shida. Hii sasa, hii white crist, hata ukakuwa na 2000 haitoshi. Nilikuwa nikiuza mwili wangu ili nipate maponaji yangu, kwa sababu mimi kama mtoto wa kike hakuna mali naweza ajiriwa kazi wala hakuna mtu anaweza niamini. So kutokana na hiyo hali, na hapa kwetu Malindi ni mahali ambapo tunategemea tourist, ikawa kwangu mimi ni rahisi. Ikabidi niachane na mambo ya shule, ni drop out class 7. Nikaingia barabarani kutafuta wazungu. Tukipata pesa kwa wazungu tuenda zetu juu, tuenda tuwapona. Brown unaweza tumia mara mbili tofauti. Unaweza tengeneza cocktail ukamix na bangi au roaster, ukavuta joint moja alafu nyingine ukaweka kwa foil, yani tunasema bati. Unatengeneza pipe vizuri, alafu unaweka bati, unamwaga hiyo kitu, unachoma chini huko, inayayuka, unatembea nayo line zako tatu huko, umekifaya kabisa. Tuweza jidunga karibu miezi mitatu sindano ni hiyo. Mpaka saa zingine inabidi tuna scratch, tuna sharpen kwenye jiwe ili iwe kali, ili tuweze kujidunga. Tofauti kubwa ilikuja baada ya mimi kula bugizi. Bugizi ni roach. Nilitumia roach 2 kumix. Hiyo roach 2 sasa ndio ilifahamisha nyumbani family kama mimi sasa natumia drugs. Kama kiasi cha miaka miwili ndio nilikuja katambulikana nyumbani kama mimi ni teja. Kujulikana ni teja, basi nyumbani nilifukuzwa. Siku ile ya kwanza nimetumia hiyo, nilivuta joint moja. Alafu jamaa akanipatia hiyo roach 1 tembe moja. Nikabugia hiyo kwa mdomo. Hiyo unatumia kama peremendi tu. Ikimalizika kupiga sigara, steam zinakuja polepole. Lakini sasa steam zake zinakufanya yani unaenda paka unalala chini kabisa.
yangu namuona yeye yoyoma mpaka chini. Na mimi uchoma na yeye bomu hatuyoyome. Hii bomu, bomu gani hii? Kanichomea joint ya kwanza. Basi nililala, nilitapika, nilisi. Niliona ulimwengu umebadilika, nikona juu imerudi chini na chini imeenda juu. Ukitumia hii kitu, yani inakufilisi kabisa. Hata kama wewe ni tajiri aina gani, itakufilisi bwana Ramadhani kabisa, kabisa, kabisa. Yani itakupeleka, paka mwisho utakuwa unaitwa slaves, mtumwa wa madawa. Fasti mwanangu mimi na mzani kiwateja tika tika na yuko mpaka leo. Kama hatuna hela basi inabidi sisi tutafute tusurvey mahali hivi tuone njia gani tutafanya, alafu tunaramba. Tunaramba hapa, tunaramba pale, leo kesho, leo kesho, leo kesho. Nimekuwa nikienda jela, nimekuwa nikienda rehab, lakini liko hizo zote hazikunisaidia kwa sababu mimi mwenyewe ilikuwa sijaamua. Niko kwa nyumba, nimelala, sasa kumbe kuna ripoti tayari imeshapelekwa kwa anti-narcotics. Kwa mtu fulani bwana, anaendeleza mambo fulani na anakuwa na watoto fulani na hivi na hivi. Kwa hivyo huyu jamaa achunguzwe. Kwa bahati mbaya wakija tayari mimi nilikuwa niko hoi kabisa. Nimeshikwa na bangi, gram 10, nimeshikwa na heroin kama booster mbili, nimeshikwa na nimeshikwa na bugizi sildi 3, na nimeshikwa na ita nini ile don't touch me, hiyo kabidi nitumike nyundo 4 for good years. Nilikuwa nikijidunga kwenye sehemu zangu za mikono, sehemu zangu za siri, kwenye matiti na kwenye shingo na kwenye miguu area hizi. Ni lazima mtu kwa kwanza ajibwenge, amalize ampe mtu wa pili, amalize ampe mtu wa tatu. Tutajidunga kama lisalizima pale, sitotembeza sindano moja tu kwa sisi sote. Kutoka baada ya kama miezi 3 hivi nikashikwa tena maskani mbaya, yani maskani ambayo watu jamaa wengi wako hapo wanavuta. Kabidi sasa nifungwe tena mwaka mmoja. Kwa hakika katika ile maisha nimepitia mimi kama mtoto wa kike, siwezi tamani watoto wangu wapitie maisha kama yale. Kwenye drugs ukibobea zaidi, ukikaa sana, basi ni hasara, madhara, izara. Kwa sababu ni maisha ambayo kama hujui hili utalijua lile. Badili ya kujieka idol, nianze tena kurudia mambo ya kofia. Na shukuru, na shonia watu kofia, napata riziki yangu vizuri. Dini mimi iliniongoza 85% kwa kuonekana. Maneke mimi mavazi haya, kwangu ungenikuta nayo. Hata tungekutana wakati huo, ungenishtuka. Maana nilikuwa navaa kama shetani. Lakini alhamdulillah leo hii navaa buibui, navaa na hijabu, najitandia. Hata community mpaka leo yanishangaa, mimi bado haijaamini. Unapotumia drugs, basi wewe maamrisho yako yote ni mabaya. Hakuna maamrisho mazuri. Hiyo ndio faida yake. Na uzuri wake ni kukosa haya. Hauna haya. Hautambui. Hili ni zuri, hili ni baya, hili ujui huyu ni baba, huyu ni mama, ujui yoyote, yeye ndio uzuri wake huo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia alhayau min alimani. Maana hii haya ni mapito. Maana yangekuwa ni mambo ya maana ama yana mwelekeo, singeacha mimi. Wala singesononeka, wala singesikitika katika maisha yangu. Lakini kwa kuwa ni mambo ambayo yanapita, ndio sababu mpaka leo nasikitika. Nimebaki kushukuru Mungu tu peke yake. Lakini kwa kuona nimepata msaada wa kutoka katika ule utumwa, kwa nini sasa mimi nisisaidie wenzangu? Niko na haki ya kusaidia mwenzangu pia, na yeye atoke katika ule utumwa wa madawa.
niweze kuwasaidia wale wanawake ambao wako kwenye addiction, niweze kuwatoa na wao wakaweze kuishi kama mimi. La ilaha